wako. Okay, usiogope. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Na ni vizuri kuhakishaga ya kwamba nakuulizaga Mungu, Jehova, bado uko pamoja na mimi? Na njia moja ya kujua Jehova ako pamoja nawe, mtu anajua gaji. Njia moja ya kujua Jehova is with you, mtu anajua gaji Mungu ako naye. Wamama, wazee, waikaniza, mtu anajuaga aje Mungu wako na yeye? Usijue na gani Baba Jerry? How do you know you have God? Eh? Jehovah ndo anadi kugonda na kupinya matuini thengio. They are like one day. Bwana zibile. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekuweza kutoka nchi ya Misri. Kwa hivyo aliyemtoa kwa Israeli katika Ijami, Mungu mwenye alitoa na Israeli Misri, mwenye alitoa watu wake kule katika maisha magumu mikononi mwa Firauni, alipoweza kuwatoa aliwaonyesha ya kwamba hakuna vita inaweza shindwa. Mungu aliyekuwa kwa ni mkubwa. Mungu aliyekuita kwa sababu ni mkubwa. Haleluya. Bora ujue ya kwamba ni Mungu wa vita. Haleluya. Bwana Yesu zibibe. Na iwe msogeapo mapiganoni. Wamwambo hii. Kama mimi saa hii tunaongea na nyinyi nimekuwa kwa vita na huwezi jua. Sababu nimekuambia kuna watu, mtu unakuta mtu anajifanya ni kama hajui na anajua. Nimeikuwa na kanisa progressive. Na wewe unakumbuka venye hiyo kanisa ilinisumbua. Ilinisumbua. Na the same church, na njia zingine kugeuza tutu mambo, ikakuja hapa Moyoko. Hapa kizito tu. Tulipoenda vita hapo, ilibadilizwa tu jina. Lakini sakahora tu. Siku hizi wenye wananiona Kizito, mimi sasa hivi wenye wote wananikutana mimi Kizito. Kizito siku hizi naamuka tu ninaenda tu Kizito. Sababu Kizito mahali ambapo Shetani ameamua anaweza kampu pale. Na tulienda tukakemea hiyo roho ikabadilisha tu jina. Lakini hiyo tu roho. Tena ni baturali sasa. Ah, mzalimu mwambie ni gumu kulala. Haya, mimi nimekuambia kwa kuzaza. Ninakuambia kuna watu walikuja mweneo la Kizito na mafuta mengi, magari mengi, maguo makubwa. Lakini wakaodeni dhambi. Wakaodeni dhambi. Hii ni dhambi. Nakuta magari makubwa, watu wakubwa kuna tubo, maguo makubwa, makora. Hawana uwezo wa kujua wote wanaodeni mama anajifanya mchungaji na kwa na bwana za wenyewe wawili. Na wanaambiwa kibizana inajoroge. Tero neighbor ni gumu waweze. Hey, mzalimu mwambie ni gumu waweze. Bwana zibiwe. Nataka kuonyesha wenye watu ama maadui waka wanajituisi maishani. Haleluya. Bwana zibiwe. Na unapokosa kuelewa njia za adui za kufanya kazi, utaisha. Haleluya. Wewe na boma yako utazaulika. Wewe na hiyo kazi yako utazaulika. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia wanaweza kuwa wengi hapa Kizito tu, kuna wakati kumekuja watu wengi na mwenye wanaodeni ni kanisa ameipasua ya wenyewe. Kanisa imepasuliwa, mtu ako na bwana ya wenyewe, sijui nini, alafu anaodeiniwa. Sasa mwenye kupasuliwa kanisa si mtu. Sio mchungaji. Unadhani Mungu wake atarara? Tena liba tunaenda bali sababu ya Mungu. Na ulize hiyo liba kama akona maadui mahali. Muulize kama ameona maadui mahali. Kapulize umeona maadui mahali maishani. Was there evangelist no net in the hand? Have you seen enemies? We! Pale, we mtu wa Mungu. Kuna maadui meona adui? We uko na maadui mahali? Haleluya! Tero niko mshao umefika. Mzalimie mwambie mshao umefika. Haleluya. Mzalimie wale mwambie mshao umefika. Haleluya. Unajua unaweza kuwa na bwana yako uhudhurie kuna kazi na kana mnyemelea. Huyo sio adui. Kazi na keupe, sijui keusi, karefu. Na ukute message jioni.
akienda kwa babu aje simu hapo ukute imelia message ukienda kuangalia ni mtu amekata jina kabisa na hata hivi jina la mtu anaitwa KDW0019Z lakini anasema nimefurahi kushinda na wewe you are mine forever guy nini hiyo sio ni vita kama mtu anasema nimefurahi kushinda na wewe and I miss another day guy God. Abu lale useme ngoje Mungu akupiganie. Eh? Na haso ukikuta mzee simu yake imebehave hivyo usimuulize swali. Mie amekufunulia malibudu. Shida wengine hapo ndipo jiko ilikuwa inapika ugali. Niko na makaa na maji moto. Yaani hapo unakuta mama amechukua yote juu na anasindikiza mzee naye na ngongona hapo. Kwenda Asia. Kuko kasi ujika. Ni mzee amekuhudumia hiyo mambo ya madimbuko. Amekwambia kupigana na mwili ama ugochero wa Mungu yote. Ahuje ni baba kama tunaelewana. Si umuulize swali mzuri kama tunaelewana. Ahuje ni baba amekuwa na adui maishani. Sima tena watu wazi. Sima tena watu wazi. Bwana